Nisiulize tena mambo ya Eric Omondi. Hey. Eric Omondi ni mtu ambaye kazi yake ni ambassador wa usharati. Eh? So, niulize vitu nzuri. Events za gari, tunakuona umetupostia, but we thank God you're okay. Lakini kuna watu ambao pale kwa Edgobare tunaona wanasema, you're doing that intentionally, zile gari umeziangusha mwenyewe, so that you can be paid by insurance. Is that true? Edgar nani? Edgar Obare, a blogger. Wale ambao wananichukia sana hii town ni mtu kama huyo. Sasa sitaki kuongelea mambo ya adui. Adui ambaye anakuchukia. Anaweza ona leo uko na homa, unasema niko na homa. Anasema unadanganya, unataka watu wakuhurumie. So mimi sitaki kuongelea mambo ya mtu ambaye ananichukia. Nataka kuongelea mtu ambaye anafanya biashara yake. Mtu ambaye ako na chuki na mimi, so hawezi kuwa ananijudge the right way. So honestly, before God. Yes. Okay, kuna hivi. Najua niliona tu niweze kuonesha mafanzi wangu vile ambavyo watu wanashuka chini ama wanastoop low kuweza kutafuta cloud. Najua hao vijana wote mmewataja, hao kina Edgobare hawezi ishi bila mimi. Najua lazima wataje jina langu ndio waweze kupata cloud, kwa sababu jina langu watu wananiheshimu. Kwa ukiangalia wasanii wa gospel nimeanza kuimba kitambo. So akina hao vijana mmewataja wote hao wadogo. Edgobare anaishi kwa nyumba ya kukodisha. Sasa mimi ni mtu anatafuta clout ndio aweze kupata pesa ya rent. Maybe ilikuwa imefika tarehe anadaiwa na mwenye nyumba. So anatafuta clout, watu wa post apate hela. So mimi sitaki compete na vijana ambao wanatafuta pesa ya rent. Mimi sitaki. Okay, sorry na kuzungumza kwa Edgobare anaishi kwa nyumba ya kukodisha. Juzi tumeona kwamba umetolewa kwenye nyumba yako. Unajua kila soko iko na wazimu nyingi. So si kila siku moja ukienda sokoni wazimu akiongea si lazima ujibu. So mimi nataka kuambia usimkuje kesho asubuhi muone kama si hapo. Karibu kesho chai asubuhi. Unajua kuna vitu zingine hauhitaji kutoka. Ngoja nikuulize, mtu akisema wewe ni kichaa, lazima utoke kuambia watu baadaye mimi si kichaa. Si unaendelea na maisha yako. Mimi naendelea na maisha yangu. Kwa sababu maisha yangu yako ya mahali yalikuwa. Unaelewa? Majirani zangu hawaja complain. Okay, kuna album ya Willy Paul ya Kamba, the African Experience. Willy Paul tunajua ni star sana. So album one of the post kwa Tanzania. Willy Paul ni star kwa kupoteza watu. So mimi siwezi ungana kwa kupoteza watu. Willy Paul ni mwizi. Aliiba pesa za kanisa akaenda kwa club. Kama bahati, kama Mr. Seed, what are you doing? Evidence ni kwamba alimba Mungu sitalia mimi. Baada ya hiyo akaanza kuimba tekenye. Sasa hiyo vaje si evidence. Unataka nini nyingine? Ringtone, tumeona Eric Omondi ameingia kwenye siasa, ana support Jimmy Wanjigi. Sasa wewe ningetaka kukuuliza, in case a political aspirant aku approach, would you want to be their chief campaigner as I know the chairman of gospel? If I decide to support an aspirant, I support the big shots. Sita support watu be small shots, eh? So I support big shots. Big shot unamaanisha mtu ako na pesa ama? Hapana, unajua sasa mimi kama mimi kwa biashara na compete na kina Jimmy Wanjigi. Sasa you know. Yeah. So anunisuliza tena mambo ya Eric Omondi. Hey. Eric Omondi ni mtu ambaye kazi yake ni ambassador wa usharati, eh? So niulize vitu nzuri. Hey. Eric Omondi ni mtu ambaye mimi sipendi tabia yake. Kazi yake vipindi ni kuzalilisha wanawake, kuonesha wanawake ni kama ni tools za sex. Unajua, so Eric Omondi tusiongea mambo yake. Yeye ameruka kichwa. Siku nyingine aliposta akiwa uchi. So tusiongea mambo ya Eric Omondi. Tuongee kitu kingine mpya. I'd like to see you talk about Eric Omondi because the last time nilikuwa na white material. Uliongelea vibaya medical kwa 101. Nilikuwa naokoa. Unajua, nilikuwa naokoa wanawake ambao Eric Omondi alikuwa anawatumia vibaya. Unanielewa? So na saa hii this time hiyo nyumba, naomba mkijua location ya mahali atafanya hiyo kipindi mnitumie location. Hiyo nyumba lazima tu deal nayo. Hakuna hatutaki tabia mbaya hii town. Alafu chairman, tumeona andukive kukemea kijana. Mimi nakemea tabia ya wanawake, wanaume ambao wanavaa nguo za kike kuanzia na bahati na wengine mpaka huyo mtumba. Hakuna haja ya mwanaume kuvaa nguo za wanawake, lakini pia huyo kibe ana mdomo. Ana saa hii kwa hii generation yetu pia hapa Nairobi, hataki watu wanapiga mdomo mingi bure. Ana value. Nasikia amewekwa America, akae na bibi yake huko. So atuache sisi Nairobi tungangane nayo. Alafu chairman, umesema kwamba kipesa una compete na kina Jimmy Wanjigi.
How much are you worth? I'm worth like 2 billion. Kenya shillings? Yes. Zote bana. I'm going to go to South Africa. Cha Kaisari mpe Kaisari. Cha Mungu mpe Mungu. Watu wanasema hajafika bei. Bei gani? Hapana. Hapana. Ile siku atatoka publicly apologize mafans wangu na apologize wa Kenya kwamba kwa hii generation vijana tuwahi kuonesha kwamba unaweza piga mwenzako. Hata kama Mungu amekubariki na mwili mkubwa, heshimu mtu ako na mwili mdogo. Kama Mungu amekubariki na wewe ni mrefu, heshimu mtu mfupi. Kama Mungu amekubariki wewe uko na mikono mikubwa, heshimu ule mtu ana mikono. So, uwezi enda kupiga mtu ana mikono kwa sababu uko na mikono kubwa. So, siku huyo mtu ataomba msamaha, he'll get back his senses, tutazungumzia. Kuna ngoma yako moja ilifanya na Rosemando kisha ikatoka YouTube. Bado hajarudi. Nimesikia kuna haka umehack, so nasubiri irudi. Yes. Ringtone kuna wakati ulikuwa unatafuta bibi. Sijui kama ulipata ama mambo yaliendaje. Nilipata a lot of applications. Nikienda kuangalia nikaona ni kama sipati the right application. So nilikuwa kusubiria the right application. What's your type? My type is mtu mwanamke ambaye anaweza omba masaa 7 in a day, ako tayari kuzaa watoto 7 at least, na mtu mmoja anapenda Mungu. So those are the qualifications. Ziko kwa mtandao. Ah. All right. Yeah. Iko sawa. Kuna mwingine kuna swali? Nadhani tumemaliza. Jana ulikuwa umeweka post ukiwa unakunywa chai. Ukasema having a heartwarming at banana. So ulikuwa na tumbo bad unataka banana. Hapana, banana kunaishi watu wa maana sana. Si bahati peke yake. Najua bahati anaishi banana. Kila siku akipita kienda Kiambu Road anapitia Runda ndani anataka aonekane kama anaishi Runda. Nataka tu kujulisha bahati kwamba si lazima upost upitange Runda kila siku. Unaweza pita kwa barabara ya bypass. Lakini banana kunaishi watu wa maana sana. Na niko na marafiki wengi sana wanaishi banana. So mimi naendanga banana sana. So banana ni kwa place ya maana sana. Si kwangu, niko nimetembelea watu.